Tunao furaha kubwa mchana huu wa leo kukutana hapa katika makao makuu ya Shirikisho la Kandanda Tanzania kwa ajili ya kuzungumza nanyi ndugu zetu waandishi wa habari na kuzungumza na wana Simba Sports kuelekea mechi yetu ya marudiano ya Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Nsingizini Hotspur. Lakini inawezekana ninyi pamoja na wengine wamekuwa na maswali, imekuwaje mkutano wa wanahabari na Simba Sports Club ukafanyike kwenye makao makuu ya Shirikisho la Kandanda nchini Tanzania. Hii ni sehemu mojawapo ya kuonesha heshima yetu kwa mamlaka ya mpira wa miguu Tanzania, mafanikio tunaojivunia Simba Sports kwenye michuano ya kimataifa imetokana na uimara na uthabiti wa mamlaka ya mpira wa miguu Tanzania kwa maana ya TFF. Tangu TFF imeanza kuongozwa na Wallace Karia, Simba Sports Club tumepata mafanikio makubwa kweli kweli. Tumekuwa na uhakika wa kwenda hatua ya makundi kila mwaka. Katika kipindi cha takriban miaka 7 ya utawala wake, Simba Sports Club tumekuwa na uhakika huo wa kufuzu na kuingia hatua ya makundi. Kwa hiyo kuja kufanyia mkutano hapa ni sehemu ya appreciation yetu wana Simba kwa kazi kubwa ambayo TFF wameifanya, na kazi kubwa hiyo imeleta matunda chanya. Simba Sports Club hii leo tunazidi kung'aa, kutakata na kufanya vizuri barani Afrika, na sasa tuko nafasi ya 5 Afrika kwa ubora, lakini tunaelekea kufuzu kwa mara ya 7 na kwenda hatua ya makundi ya michuano ya CAF. Ndugu zangu waandishi wa habari, mchezo wetu wa marudiano wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Nsingizini Hotspur utakuwa siku ya tarehe 26 saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mechi yetu hii itapigwa muda huo, lakini nichukue nafasi hii kuwatangazia rasmi mashabiki wa Simba ya kwamba mechi hii mashabiki tunaruhusiwa kuingia uwanjani. Mechi yetu iliyopita dhidi ya Gaborone United mashabiki hawakuruhusiwa kuingia kwa sababu tulikuwa tunatumikia adhabu ya CAF ya mashabiki kutoingia uwanjani kutokana na vitendo ambavyo vilitokea katika mechi zilizopita. Tumeitumikia adhabu hiyo kwa mechi moja na adhabu hiyo imeshamalizika. Tuchukue nafasi hii kutoka Simba Sports Club kuwashukuru mashabiki wote wa Simba ambao walijitoa kwa hali na mali kuchangia kulipa fine ambao Simba Sports Club tulitozwa. Makusanyo hayakuwa makubwa sana ya kuridhisha, lakini hicho kidogo ambacho mashabiki wamejitolea tutachanganya na nyingine kutoka Simba Sports Club tulipe hiyo faini, lakini adhabu yetu tayari imeshamalizika na sasa tuko huru mashabiki kuingia uwanjani katika mchezo wetu wa tarehe 26. Pamoja na kwamba tayari adhabu yetu imemalizika, lakini tuna kila sababu ya kukemeana wenyewe kwa wenyewe wana Simba, na sisi viongozi wa Simba tunakemea kwa nguvu zote vitendo vya utovu wa nidhamu, vitendo visivyokuwa vya kimichezo, vitendo ambavyo vinatupelekea Simba kuadhibiwa na mashabiki kutoruhusiwa kuingia uwanjani. Tunakwenda kwenye mchezo wetu wa tarehe 26. Ni marufuku shabiki yoyote kuwasha fireworks, kuwasha baruti, kuwasha mamotomoto yenye moshi. Ni marufuku, hairuhusiwi, ni marufuku, haitakiwi. Hairuhusiwi shabiki yoyote kuvamia uwanjani kwa maana ya pitch. Hayo ndio mambo ambayo kwa misimu hii miwili yametuathiri na kupelekea kufungiwa kutoingiza mashabiki uwanjani. Kwa hiyo tuanze sisi wenyewe mashabiki kuangaliana majukwaani. Ukimwona mtu ana dhamira ya kuwasha mamoshi
tumkataze kwa pamoja. Ukimwona mtu anajiandaa kurukia uwanjani, tumzuie kwa pamoja, kwa sababu hayo matendo ndiyo ambayo yamepelekea Simba Sports Club tumeathirika mchezo uliopita, mashabiki hatukuruhusiwa kuingia uwanjani. Lakini wako watu ambao wanafanya kwa makusudi. Sio shabiki wa Simba, anavaa jezi ya Simba, ananunua tiketi ya Simba, anakuja uwanjani na anafanya vitendo vya kihuni vya kuingia uwanjani kwa lengo la kutaka kuchafua taswira ya Simba Sports na kwa lengo la kutaka kutuharibia Simba Sports Club. Watu wa aina hii tunawatangazia ya kwamba hatutawafumbia macho. Yoyote ambaye atafanya vitendo hivi kwa makusudi, kwa lengo la kutaka kuichafua taswira ya Simba Sports Club, kwa lengo la kutaka wanasimba tuadhibiwe kutoingia uwanjani, tunamtangazia mtu huyu ya kwamba hatutamuacha salama. Yoyote ambaye atathubutu kufanya hivyo kwenye mechi yetu ya tarehe 26, tutaruka naye mazima hapo hapo uwanjani, tusilaumiane.